chakula iko ndani yako kuacha. Utaya maji utaweka bisi. Na hasira. Kitu ya kwanza watoto wamefanya mtihani, tuko na form 1 wa kupeleka kwa shule. Tutajua kupeleka watoto form 1 ama tutajua kutuongeza ushuru ya kupeleka kwa county kwa watu wanyamekaa kwa ofisi. Tafadhali governor, angalia maslahi ya watu wa Luanda. Mimi naitwa Steve. Mimi ni mfanyabiashara hapa Luanda. Luanda hapo bus park. Jo sisi wanabiashara maisha imekuwa ngumu. Lakini tunashangaa na kitu moja, time tunapata hizo barua za kuongeza rent, tunapata unaambiwa kuanzia muda fulani rent inaongeza from certain amount, such amount ambapo hizo public participation huwa to participate. All of a sudden wanakuja tu naambiwa tunaongeza pesa na kulingana venye uchumi iko, hiyo mambo inatumiza sisi sana wana biashara wa hapa Luanda. So tunaomba county tafadhali I consider yule common mwananchi. Hata kama ni ushuru kuongeza, hapa tuna challenges mingi. Insecurity, hatuna stima. Hizi hata stores zenye wanaongeza rent time to time hazifanyiwi renovation, zingine zina leak. Sasa tunashangaa tunaenda mbele ama tunarudi nyuma. So ni hayo tu. Naomba bwana governor kama atapata hiyo jumbe, angalie hii maneno. Yes. Ninaitwa Etale Humphreys, mfanyabiashara hapa Luanda Town. Tuko hapa kwa mkutano ambao ni wa malalamishi. Tunalalamikia kuongezwa kwa ushuru wa maduka haya ya serikali ya Vihiga. Ushuru umeenda juu na hakuna lolote linalochangia. Hakuna kichochezi cha kuongeza ushuru. Hakuna lolote zuri ambalo wametufanyia. Jumba wenyewe vina leak. Uchafu ndio huo. Dustbin hakuna. Mataa hakuna. Soko ni chafu. Na tukifanya ukarabati ati tunalipa fine ya 1,400. Sababu ni gani? Tafadhali bwana governor, kama utasikia kilio chetu, kuja chini tuongee na wewe. Mambo ya kuongeza ushuru na uchumi uko chini unatuumiza, hatutakubali. Na hatukubali, tunasema ongea na watu, kuja chini tuongee na wewe na tukubaliane. Ni hayo tu. Ya serikali hapa Luanda, tulikuwa tunalipa 1,000 kila mwezi. Tunaambiwa sasa tulipe 2,000. Yani 100% ya ushuru umeongezwa. Sababu ni nini? Watu ambao wako katika mashamba ya serikali hapa Luanda wanalipa shilingi 1,500 kwa kila mwaka. Saa hii wanaambiwa walipe 5,000. Sababu ni nini? Ni nini umewafanyia kizuri ili walipe hizi pesa ama uongeze? Ulifika kwa jambo gani? Ama ni kule kukaa tu kwa ofisi hapo juu na unaongeza ushuru, hujali maslahi ya huyu mfanyibiashara wa chini? Tafadhali, tunakuomba governor wetu mpendwa, kuja chini tuongee na wewe. Asante. Kwa majina ni Daisy. Nafanya biashara hapa Luanda. Jambo la kwanza ni hiyo kuongeza conservation of environment, walisema tuongeze shilingi 2,500 na hatuna dustbin. Security ni mbaya. Alafu governor sijui alitumia mbinu gani kusema ati uchafu itupwe between old poster na between old poster hapo katikati kuna barabara. I don't know governor alitumia mbinu gani kusema ati uchafu itupwe hapo, because hapo kuna maduka. Hawa watu wa kutoka kwa soko wanakuja hiyo across the road kukojoa hapo. So the environment ya hiyo place ni inanuka. Hatuwezi fanya biashara hapo. Na tunalipa rent. Mnasema tuongeze rent rate. Ni hayo tu. Tunaomba governor atafute mahali pa kuenda kutupa hiyo uchafu. Kitu ya kwanza. Kitu ya pili, security. Anasema tulipe hizo rent rates na nini. Anafaa tuletee dustbin kwa mlango.
alete insecurity. Kwanza hiyo nini? Police station ya Luanda. Atoe watu nyoko kwa hiyo police station kwanza, alete wengine, because ni kama watu nyoko kwa police station wamezoeana na watu wa hapa Luanda. Au ni kazi yao ni kuangalia mtu anauza bangi, mtu anauza sijui pombe, sijui simba wa ragi. Tuna request the governor atoe hiyo watu nyoko kwa police kwanza ndio tupate security mzuri ya Luanda. Eh, lile limefanya tukutane na wafanyabiashara siku ya leo ni kuhusu ushuru ambao wamepewa notisi ya kuongezewa. Na huu ushuru umeongezwa kwa kiwango ambacho ni asilimia 100. Na wakati tulikuwa kwa mkutano wa public participation, tulisisitiza ya kwamba huu ushuru usiongezwe sababu uchumi hauko vizuri. Na la kushangaza ni kwamba wakati huo mswada umepitishwa, tunapata ya kwamba wafanyabiashara wetu wanatozwa stall rent ambazo kutoka shilingi 2500 hadi shilingi 5000. Na lile linatushangaza ni kwamba hakuna huduma ambayo tunaona county kitufanyia ya kufanya hizo vitu ziweze kuongezwa, sababu tukiangalia hata hizo stalls zenye wameongeza hizo rents tangu zijengwe, hakuna rangi imewahi pakwa, hakuna bati limejengwa, hakuna chochote kimefanywa pale. Sasa tunashangaa ni nini tutakuwa watu wakilipishwa pesa na huduma haiko. Hilo ndilo ninalo lutukera, na tumesisitiza ya kwamba county lazima izingatie maslahi ya mfanyabiashara, na isipozingatia maslahi ya mfanyabiashara, basi huyo mfanyabiashara hana budi kufika ukingoni. Na mimi kama katibu mkuu tulitoa notisi kama ofisi ya wafanyabiashara ya kwamba kufikia tarehe 8 mwezi wa Januari mwaka huu, kama hawatakuwa wamezingatia yale tulikuwa tumewafahamisha, basi tutatengeneza mkutano na wafanyabiashara mwingine na tutoe uamuzi ambao labda huenda ikawa hautakuwa uamuzi mzuri kwa kaunti na wale ambao wanatutoza ushuru. Ukisema hivyo unamaanisha nini? Inamaanisha ya kwamba unajua sisi tumefika kiwango ambapo ni kama ng'ombe inakamuliwa na hiyo ng'ombe ipelekwe malishoni ikalishwa vizuri. Lazima ifike kiwango fulani kupiga teke kuonyesha ya kwamba huku nipeleka malishoni na ilhali unataka kunikamua. Huo ndio ufafanuzi wangu. Na hapo zamani uongozi ambao ulikuweko ulikuwa ni uongozi ambao ulikuwa ni wakuitwa kwa makao makuu, na mnakaa na mheshimiwa gavana, mnajadili maneno, mnapewa soda, mnakunywa maji, alafu maslahi ya wafanyabiashara yatekelezwe. Lakini vile tulichaguliwa tulisema ya kwamba hayo ni mambo ya zamani, gavana kituhitaji ama yeyote mkuu yeyote afike hapa kwenye tuko tuweze kumuonyesha shida ambazo tunakabiliana nazo. Hatuwezi kuwa tunakaa kwenye kivuli na wafanyabiashara wenzetu wanachoma na jua na kunyeshewa na mvua. Hiyo ndio uamuzi ambao tuliamua sisi kama viongozi ambao walichaguliwa. Ni teke lipi ili unazungumzia kuhusu? Teke, unajua usipolisha punda lazima akugonge teke. Kama hujamlisha punda akichoka pia anakugonga teke. Sisi sitaki kufafanua, nitafafanua baada ya tarehe 8.